ambao gavana wake ni gavana Otichilo. Mji huu ni mji ambao uko na watu mbalimbali, uko na watu wa aina mbalimbali wanaoshikia soko, na utapata kwamba watu wanaendelea na shughuli zao mbalimbali. Siku ya Jumatatu ni siku ambao soko inapatikana katika mji huu. Mji huu uko katika laini ya kuelekea upande wa Siaya, upande wa chini na upande wa Busia, ndio utapata ni upande wa chini. Sasa utapata magari ambayo yanatoka Kisumu yanapita katika mji huu, magari ya kuelekea Nairobi yanapita katika mji huu. Mji huu ni mji ambao umekuwa na amani kwa muda mrefu, mji ambao hauna fujo zote. Hata wakati wa court election ni mji ambao ulikuwa na mji wa amani sana. Utapata kwamba watu wengi wanatoka mbali kuja kununua bidhaa katika mji huu. Watu wengi utaona wanakuja kununua bidhaa katika mji huu wa Luanda. Utapata wamama ambao wameketi wanaendelea na biashara zao mbalimbali. Baadhi pia ya bidhaa ambazo katika mji huu utapata ni mahindi. Unapata kwamba tomato zinauzwa mahali hapa, kuna omena, kuna samaki aina mbalimbali. Magari yanaelekea upande huu na kuna njia ya kuelekea Ekuanda. Kwa hivyo mji wa Maseno pia uko upande huu wa upande wa juu, na kuna junction ambayo unapata mahali pale panipo Busaka kuelekea wapi, njia ya kuelekea majengo na Chapakadi na mbali. Mji huu ni mji ambao una watu aina mbalimbali. Kuna watu aina mbalimbali, kuna makabila aina mbalimbali ambao wanaishi katika mji huu wa Luanda. Ni mji ambao una mji ulio na amani, ambao hakuna matatizo mengi. Kuna shule pia zinapatikana katika mji huu, kuna viwanja pia vya mpira vinapatikana katika mji huu. Utapata kwamba kuna timu ya Luanda Villa inapatikana katika mji huu wa Bunyore, na pia kuna Bunyore Talents wanapatikana katika mji huu wa Bunyore. Kwa hivyo tunashukuru sana katika mji wa Luanda. Karibu sana mtangazaji. Nashukuru sana. Anasema ni Safari Radio International, Safari YouTube channel 7.5. International Express YouTube channel 7.5 Luanda Vihiga County. Tunasema kazi nzuri sana. Luanda ni mji wa amani. Luanda ni mahali ambapo hakuna shida, hakuna matatizo, mahali ambapo watu wanapenda kuja kufanya shughuli zao moja, mbili, tatu. Ni siku ya soko leo, siku ya Monday. Ndio. Siku ya soko. Ndio. Na tunatumai sana itakuwa jambo nzuri sana kuwatembelea wana soko, tujue kuna jiri nini. Ndio. Utapata kwamba baadhi ya vitu ambavyo vinauzwa katika mji huu. Utapata omena wanauzwa mahali hapa, kuna samaki pia inauzwa mahali hapa. Hata kuna soko la ng'ombe liko mahali hapa. Kuna waendeshaji wa bodaboda ambao wanapatikana katika mji huu. Kuna shughuli mbalimbali. Na watu ikifika jioni, utapata kila mtu anaondoka na kuelekea katika mahali ambapo anaishi ama mahali ambapo anaenda kulala. Ukionelea kwamba kuna watu aina mbalimbali. Na ikumbuke kuwa ni town ambayo imebeba watu wengi, ni town ya Luanda ambayo iko na maeneo mengine, maeneo mengine tuseme kuna kugemesha magari. Uwanja ni nafasi kidogo sana. Ndio. Alafu pia tuna biashara tofauti tofauti, imebeba watu tabaka mbalimbali kutoka town mbalimbali, sio hapa karibu, mbali sana. Mimi tu wazo lako la mwisho, tusoke pale ambapo mahali ambapo tunaenda. Mimi hii ni Safari Radio International, Safari Radio YouTube channel 7.5 Luanda Vihiga County. Unasema tu vipi, tuma tu arafa, tuma comment ndani ya Safari Radio, itakuwa jambo la maana tena kwetu sana. Subscribe, share na ucomment na marafiki, itakuwa jambo moja nzuri tena sana. Mimi neno lako la mwisho, mimi ningependa kutoa wito tu kwa gavana wa Vihiga County, Mheshimiwa Otichilo. Kabisa. Ningependa kutoa tu mapendekezo yangu kwamba watu ambao wako sokoni watengewe mahali pazuri, maana watu ni wengi. Kabisa. Watu wengi wanapatikana katika soko hili. Kabisa. Watengewe mahali ambapo watakuwa wakifanya biashara nzuri. Kabisa. Maana kuna wengine Pero tú te voy a dar.
ilikatikia mbali